Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, siku ya leo nawaleteni mada na somo adhimu kabisa. Kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana siku ya leo atakwenda kuipata. Mada inasema, ukisoma dua hii mapenzi ya mumeo yatarudi upya. Ukisoma dua hii mapenzi ya mumeo yatarudi upya. Kwa nini tumeileta dua hii? Tumeileta dua hii kwa sababu wako baadhi ya wanandoa, hususan sana sana wanawake, baadhi yao kuna vitu vinaweza vikatokezea ndani yake yakapelekea mahaba na mapenzi katika ndoa zao kuondoka. Mmojawapo linalopelekea mahaba na mapenzi kuondoka ni kiumbe anayeitwa shaitani. Shaitani mara nyingi wanaingilia mapenzi ya watu na wanawatoa watu katika leli yale mahaba na mapenzi yasiwepo tena. Hilo ni jambo la kwanza, na nitakupa dalili ya jambo hilo, kwa nini shaitani anaingia katika jambo hilo. Ziko baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikamtokezea mmoja katika wanandoa. Kwa mfano, mtu akawa anapatwa sana na ndoto za jimai, bimaana kuota sana anafanya tendo la ndoa, hususan katika usingizi, na akifanya katika usingizi basi anajisikia raha sana kulikoni akikutana na binadamu wa kawaida. Hii ni dalili kwamba mtu huyu tayari ameshaathirika na sheitani ambaye anaichezea na kuiharibu ndoa yake. Hii ni dalili ya kwanza kabisa kama mtu huyu tayari amepatwa na sheitani. Lakini dalili ya pili, inawezekana mahaba na mapenzi yakaondoka katika ndoa kwa ajili ya viumbe wanadamu wanaoitwa wachawi. Wachawi wanaweza wakaichezea ndoa yenu kwa njia ya sihiri. Ikitokea sihiri kama hiyo ikafanyika, basi kuna baadhi ya mambo hutokea katika ndoa yenu, na msipoangalia mnaweza mkaharibu kabisa, ama mnaweza mkafikia hatua hata ya kuachana. Ndoa ikifanyiwa sihiri, basi kuna mambo takriban matatu makubwa yanaweza yakatokea. Jambo la kwanza, inaweza katokezea mume akawa anamchukia sana mke, yani sana mkewe sana, hata ile hamu na yeye inakuwa mtihani. Hiyo ni njia ya kwanza ya sihiri, ambayo kama imepeleka sihiri basi njia kama hiyo. Lakini jambo la pili, mwanamume wanapatwa na shida moja, kwamba mwili wake mara nyingi unakosa nguvu, alafu mwili kutokea kuuma bila sababu. Zote hizi ni njia za sihiri ambazo mwanamume anaweza kupitia. Lakini mwanamke vile vile anaweza kupitiwa katika swala zima la sihiri. Kwanza, anaweza akawa anapata maumivu sana katika eneo lake la siri, hususan katika tendo la ndoa, na hata muda mwingine hutokea kuziba ama kupata hedhi inayokwenda bila utaratibu maalumu. Lakini vile vile hupoteza hisia kabisa katika tendo zima la ndoa, na hata na yeye vile vile hufikia hatua kumchukia mwanaume. Lakini kwa mwanamke vile vile, kwa mwanamume vile vile, kingine ambacho kinachoongezeka hapo ni kutomthamini na wala kutomjali huyu mwanamke, yani umuona kama ni mtu ambaye anamuongezea mzigo katika familia. Na ikimtokezea mwanamke vile vile, basi na yeye anapunguza mahaba na mapenzi, yanakuwa hayapo kabisa kwa mwanamume huyo. Zote hizo njia zinaweza zikapelekea watu wakaharibu ndoa yao. Asa leo ninakuletea dua. Dua hii mwanamama ipendelea sana kuisoma katika nyakati za asubuhi kabla ya kuchomoza jua, na isome dua hii jioni inapoingia magharibi. Chukua kaudi chako, weka kamsara kako, alafu isome dua hii. Wallahi utakwenda kuona maajabu makubwa. Utakwenda kuona maajabu ambayo kwamba hujawahi kuyaona katika ndoa yako. Na kama mada inavyosema, ukisoma dua hii basi mapenzi ya mumeo yanarudi kuwa upya kabisa. Cha kufanya mwanamama,
Utachukua ubani kwenye kitezo wowote ule, lakini vizuri sana ubani mushtaka utautia kwenye kitezo. Baada ya hapo utaanza na istighfari kwanza, astaghfirullah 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 astaghfirullah. Mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza kuistighfari mara 100, utaanza kusoma dua hii inayosema Allahumma alafa baina qalbi wa qalbi zawjati, Allahumma alafa baina qalbi wa qalbi zawjati. Maana yake nini? E Mwenyezi Mungu, unganisha moyo wangu na moyo wa mume wangu, unganisha moyo wangu na moyo wa mume wangu. Waj'alni qurrata ain lahu waj'al lahu qurrata aini li, na ufanye moyo wangu uwe kitulizo kwake na yeye vile vile awe kitulizo kwangu. Allahumma urzuqni hubbahu wa arzuquhu hubbihi, e Mwenyezi Mungu, jalia mapenzi yake kwangu na umruzuku mapenzi yangu kwake. Waj'al bainana mawaddata wa rahma, e Mwenyezi Mungu, jalia kati yetu sisi wawili mapenzi na rehma, kama qalta fi kitabika, kama Mwenyezi Mungu uliposema kwenye kitabu chako cha Qur'ani. Wa asrifu anna shaitana, na Mwenyezi Mungu tuweke mbali sisi na shaitani, wa wasawisahu, pamoja na wasiwasi wake. Wabarik lana fi zawjina, na Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki hii ndoa yetu, ya rabbil alamin, e Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote. Nitairudia tena hii dua kwa faida yako inshallah. Kwa yule mwenye kutaka kuiandika basi anaweza akaiandika. Utasema Allahumma alafa baina qalbi wa qalbi zawjati, e Mwenyezi Mungu, unganishe moyo wangu na moyo wa mume wangu. Waj'alni qurrata ain lahu waj'al lahu qurrata ain li, vile vile Mwenyezi Mungu, jalia mimi niwe kitulizo cha moyo wake na yeye awe kitulizo cha moyo wangu. Warzuqni hubbahu, Mwenyezi Mungu nijalie niruzuku mimi mapenzi yake. Wa arzakahu hubbi, na umruzuku ye Mwenyezi Mungu mapenzi yangu. Waj'al bainana mawaddata wa rahma, na Mwenyezi Mungu jalia kati yetu sisi wawili mapenzi na rehema, kama qalta fi kitabika alkarim, kama ulivyosema Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chako kitukufu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wa asrifu anna, na Mwenyezi Mungu tuepushie sisi, tuweke mbali sisi. Wa asrifu anna shaitani, na tuepushe sisi Mwenyezi Mungu na shaitani. Wa wasawisahu, pamoja na wasiwasi wake. Wabarik lana fi zawjina, na Mwenyezi Mungu tupe baraka katika ndoa yetu hii, ya rabbil alamin, e Mwenyezi Mungu Bwana na Mola wa viumbe vyote. Ukishamaliza kusoma dua hii, ndugu yangu Muislamu, bwana mama, utaisoma hii dua mara 3. Ukimaliza kuisoma hii dua mara 3, utasema Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wa sallim. Hii swala ya mtume nayo vile vile utaileta mara 10, Basi insha Allah, kama utaamua mwenyewe ufanye kila baada ya salati subhi au ufanye kila baada salatu al-maghribi. Wallahi si mbaya wakati unasoma dua hii ukatafuta uthuri mzuri, yani mafuta mazuri ya kunukia, ama ukatafuta na udi mwingine mzuri kabisa wa kunukia. Basi wakati unasoma katika chumba chako, kafusha udi wako, alafu ile moshi ukaonaenea katika chumba chako, itakuwa raha sana katika hilo, na utapoenda katika dua kama hii. Kwa hiyo inshallah, na imani utakuwa umenielewa na umenisikia. Cha msingi ichukue na nenda kaifanye kazi, utakwenda kuona maajabu makubwa sana kupitia katika dua yetu hii biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapo, tukutane kipindi kijacho, tukutane darasa lijalo la adhkari na dua biidhnillahi taala. Mimi ni waombi wale ambao hawaja subscribe channel yetu wa subscribe, kwa sababu kuna faida nyingi sana mbeleni watakwenda watazipata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.